mimi ndo mwenyekiti wa vijana wa CCM Mbeya mjini. Naitwa Clemens MC Mwandemba. Tuna mkutano mkubwa sana wa hadhara hapa ambapo mheshimiwa mbunge anakuja kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo wananchi wameshaanza kusogea na sisi tunawakaribisha. Na kubwa zaidi ni namna ambavyo mbunge wetu anawajibika na majukumu yake. Lakini pia kama sehemu ya majukumu yake ni pamoja na kusikiliza wananchi wanasema nini. Naimbia kuambia wananchi alichokifanya kimpia matarajio ya wananchi. Namna ya kueleza jimbo letu la Mbeya mjini. Na moja kati ya vitu ambavyo vimepenteti siku ya leo kwa sababu tumeona asubuhi mheshimiwa kazi ya maandalizi ama usafi katika jiji la Mbeya. Hii ambayo tumeiona asubuhi usafi ukifanyika ni kile chachu ambacho mpaka sasa hivi mkoa wa Mbeya uko nafasi ya pili kwa usafi. Ama kuna namna gani ukiwa kama wewe ni kijana wa UVCCM mwenyekiti, kuna siri gani ndani yake? Kwanza kabisa ni kushukuru ndugu mwandishi. Kiongozi lazima uwe mfano kuonesha, unaonesha vitendo kwa mfano. Lakini kiongozi unakuwa shirikishi. Kiongozi unakuwa mwajibikaji. Kiongozi unakuwa ni mtu wa site, sio mtu wa maneno. Kwa hiyo kutatulia anafanya kitu kikubwa sana, anaenda site. Kwa hata hayo matokeo ya kuwa watu wa pili katika majiji Tanzania nzima, maanake ni majukumu ambayo viongozi wetu wanafanya. Wamekuwa chachu kutuhamasisha sisi wananchi kufanya usafi na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kutatulia alivyokuwa anafanya usafi Kabwe, Mwanjerwa na sehemu mbalimbali, anaonyesha dalili nzuri kwamba anahamasisha wananchi katika zoezi mbalimbali la kufanya usafi. Kwa hiyo matokeo yanaonekana haya ni matokeo bora ya uwajibikaji wa viongozi wetu ambao tumewachagua kama Daktari Tulia anavyofanya. Mimi nikushukuru sana, lakini kwa kuaibia siri pengine mheshimiwa Dr. Tulia, ni jambo gani rasmi kabisa ambalo tunaliona labda leo linaweza likazungumzika ukitoa miradi mikubwa ambayo tumeshaiona inaanza leo, tutarajie kitu gani? Kwanza wananchi wanahamu kumuona mbunge wao, kwa sababu mbunge amechaguliwa na wao. Kwa hiyo wanapomuona mbunge wao anakuja kwenye makata yao ni sehemu ya furaha sana. Ukiachana kumuona mbunge wao, lakini pia wanaamini uwepo wa mbunge wao maeneo kama haya ni kuleta matarajio chanya maendeleo. Kazi ambazo zinafanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama dola, chama tawala ambacho yeye ndio mwenyekiti mheshimiwa rais. Kwa hiyo uwepo wake kama msaidizi wa mheshimiwa rais ni sehemu ya mafanikio ya wananchi kuambia kile kilichofanyika, lakini pia yale aweza kaja hivi lazima aje na ujumbe mzuri kwa wananchi wa jiji la Mbeya hususan wananchi wa kata Itezi. Nashukuru sana. Hali ya usalama ikoje ikiwa ni mwenyekiti wa UVCCM hapa Mbeya? Hali ya usalama ikoje? Ni mkutano hadhara of course. Kwa usalama ukoje kama mwenyekiti? Usalama ni mkubwa sana. Usalama ni mkubwa, wanaona wananchi wako huru, pande zote wanasogea, mambo yako safi na hakuna jambo linashindikana, mambo yako vizuri sana sana sana. Usalama ni wa kutosha kwa kutabasamu wa kila sehemu ya aina mchakato. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa. Asante sana. Naam, bwana, huyo ni mwenyekiti wa UVCCM vijana hapa Mbeya akizungumza nami akieleza kinagaubaga mkutano utakavyokuwa wa hadhara, lakini pia ni yale ambayo ameyazungumza kwamba jiji la Mbeya limekuwa jiji la pili katika swala zima la usafi. Bwana, mimi ni Maximuna, endelea kufuatilia na hii ni News Update Media.